sababu tunaomba sisi pia tupewe ile nafasi ya kukaa pamoja nao na tukubaliane nani ataenda katika hiyo kamati. Na tumesema wale ambao walipika firingi wakasema baba alipata kura mingi, walisema baba alipata kura milioni 8.1. Na Ruto akapata milioni 5.9. Saidi baba alimshinda na saidi ya kura milioni 2. Na yeye sasa ndiye anaketi kule kama rais. Na yeye anasema yeye ndiye alishinda. Ninamwambia kama umeshinda, fungua hiyo saba tuone. Kwa nini wewe umekataa? Wewe umesema umeenda kwa shule, umehitimu, umepita mtihani, ukija hapa naambia leta certificate, usema hiyo certificate unajua iko mahali pengine haiwezi kuletwa. Kama wewe umepita mtihani utaleta. Na yeye tunasema fungua saba, hataki kufungua. Na anasema sisi ni waendazimu tunafanya maandamano. Wacha niseme hapa. Sisi tutaendelea kuunga mkono baba. Tutaendelea kuandamana milele na milele, hata tukukufa watoto wetu wataendelea kuandamana mpaka sava ifunguliwe. Sindio? Wafungue sava, sindio? Alafu karama ya maisha walete za warudisha subsidy. Wananchi wanapata taabu. Alafu tuunde kamati ambayo itaangalia watu wa IBC. Hayo matatu tu. Na sisi tunaendelea. Maisha hii Kenya ni ya kila mtu. Mambo ya kampuni hakuna. Hii Kenya na sisi ni watu wa amani. Nyinyi mkienda Kisii muandamane kwa amani. Na wale watakuja Nairobi pia muje huko muandamane kwa amani. Kwa sababu sisi tunatii sheria ambayo inawekwa. Na hiyo maandamano imewekwa katika katiba yetu. Hata hii polisi wako hapa wanatusikia. Tunasikia hata hao, ile unga mimi nanunua ndio hao wananunua na ndio nyinyi mnanunua. Ile school fees, ile wanalipa na pia wewe ndio unalipa hiyo school fees. Watoto wako kienda Kisii pia hao. Ndio? Kwa hivyo nyinyi polisi muangalie wananchi wakaandamana kwa amani, msiwawekee tear gas. Ndio? Basi, kwa sababu ya muda, nataka sasa nikaribishe kinara yangu na yeye aweze kuleta rambirambi zake. Raila Amolo Odinga, baba wa taifa, karibu. Haya. Haya. Habari ba mitambo ya mwe. Mwe mwe naende. Asante sana. Tumekuja kujiunga na nyinyi kwa mazishi ya mama Turfena. Sasa vile jamaa wamesema mama Turfena ameishi miaka 106, masivyo? Hiyo ni mwaka kwa ya kusherekea. Tulijakuja kwa maombolezi, tumekuja kusherekea maisha ya mama Turfena. Hii sasa ni mara yangu ya pili kuja katika boma hii. Hugh Jackson ni rafiki yangu. Mara ya mwisho nilikuwa hapa nilikuja kwa mazishi ya mzee Zablon Ontegi. Miaka 16 iliyopita. Sasa mama amefuata. Lakini vile tunasema, wasiri nasema tu mama amekula chumvi. Mwanake ameishi miaka 106. Tunamwombea yeye pale mwana alekea, Mungu amweke pale pema peponi. Sawa. Sawa. Kisasa bwana Ontegi ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana.